Asante sana. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi nzuri sana na hongera sana kwa kupendeza. Asante. Kawaida yangu. Au sio? Sawa. Karibu doctor katika darasa huru na leo nimependelea tuzungumzie kuhusiana na vipodozi vyenye viambato sumu, lakini katika sehemu moja kumekuwa na changamoto kubwa kwa hao ambao huwa wanatumia vipodozi vyenye viambato sumu. Kutoka kurudi kutaka kujirejesha katika ngozi zao za awali. Hapa changamoto ikoje? Kwa sababu naamini na wewe mwenyewe nimeuliza hili kwa sababu mimi na wewe mwenyewe ulitokea kule umerudi. Utakuja kutupa siri baadaye. Lakini kwa sasa changamoto zikoje kutoka huku kurejea huku? Kiukweli. Inatakiwa wewe umekubali. Kwa mwenye kutoka ndani bila kushurutishwa. Ukishurutishwa utaweza. Utaishia njiani. Inatakiwa hiari. Inatakiwa hiari. Kama unavyoambiwa kuchoma. Sindano ile. Ni hiari. Hiari, yes. Sio lazima. Lakini tukikupa elimu tukakuambia madhara ambayo unaweza kuyapata hapo baadaye endapo utachoma. Ni moja, mbili, tatu. Sasa ni hiari yako wewe kukubali ukutane na hizo changamoto au usije ukakutana nazo. Ni hiari. Kwa hiyo hata kuacha viambato sumu pia ni wewe umependa mwenyewe kutoka ndani. Okay. Changamoto zipo. Tena ngumu sana. Na ukubali hata kuchekwa. Ukubali hata watu wa kushangae. Ukubali hata kuonekana ni mnyama wa pori. Kipindi hicho niachana na viambato sumu. Kwa sababu kumbuka unapoviacha ni kwamba unaenda kuachana na ile rangi au ule muonekano ambao watu walikuwa wanakuona nao. Aidha ni muonekano ambao ulikuwa unapendeza au tayari vile viambato sumu ulishakupelekea mahali pabaya kwenye kuhatarisha uhai wa afya ngozi yako. Kwa hiyo kunakuwa na namna mbili za namna hiyo. Okay. Sasa watu wengi wamekuwa wakiogopa kuacha viambato sumu kwa sababu kwanza unapoviacha viambato sumu unatokao uwe umepata kweli mbadala. Badala ya kutumia vile utakuwa unatumia kitu gani? Lakini katika kuacha hivyo viambato sumu changamoto zipo. Mbaya sana. Sikutii moyo. Sababu lazima nikuambie ukweli. Maana tukiambiana ukweli hata utakapokuwa katika kurudisha ngozi yako katika uasilia utakapokutana na hizo changamoto tayari nilisha kuambia mapema. Na sio kwamba nimekudanganya kwa sababu kuna mtu mwingine atakupiga umenidanganya atapeli wewe ngozi yangu sio imekuaje. Hapana. Mimi wanapenda kuambia watu ukweli kwamba unapoacha viambato sumu kubali kuingia pia kwenye mateso. Ni sawa na teja. Unafikiri kwa nini mateja wanashindwa kuacha uteja? Kwa sababu ameshakuwa addicted. Na sio kwamba anapenda. Alivyoanza mwanzo alifikiri kwamba baadaye haitamletea shida. Alikuwa anaona raha tu vile anavyokuwa. Yaani muda wote anabembea tu. Kaa nao akatungia anakusimulia vitu ambavyo kama alishawahi kufika Marekani, nini sio kufanya vitu vikubwa. Sasa maisha yale unakuta ameyazoea. Okay. Sasa akiacha anaona kama mateso kwa kina wanaumwa kabisa. Anaumwa mbaya karibia kufa, tumbo linaumwa tumbo la ajabu. Kwa sababu mimi ni mtundu kote huko huwa napita. Kwa hiyo hali kadhalika. Hata uachaji wa viambato sumu ni mateso unayapata makubwa sana. Mateso ambayo unayapata mojawapo ni kama ngozi inachoma. Kabisa ni chichi. Ushe kusikia ni ngozi, yani unajua kama wakati wa joto kali. Yeah. Unakuwa na vipele vile. Unatoka vile vya joto hata sasa kipindi cha joto sasa hivi. Alafu vinavochoma vile chichi. Unatamani kama muda mwingi yani ukae kwenye maji. Sasa mateso yale unayapata pia kwenye viambato sumu. Kwa yule mtu ambaye ameumia sana na viambato sumu kama vile nilivyokuaga nimeumia mimi.
Kuna kuumia sana, kuna kuumia kiasi, na kuna kutokuumia ni kuwa kawaida tu, umekuwa tu mweupe, lakini bado hujaanza kuingia kwenye mateso ya kuumiza ngozi yako. Sasa mtu kama huyu ambaye anaacha viambato sumu, anapoviacha, nimesema nani ya kwanza ni hiyo. Mfano wake nimeutoa huo wa vipele vinatoka vile vidogo vidogo, vinatoka mwili mzima, hasa kama usoni, uso unaharibika kabisa. Sawa. Ngozi pia inakuwa inawasha. Inawasha kabisa, alafu matokeo yake inapelekea kutengeneza kitu kama mashiringi. Okay. Yaani mapunye. Utaona fangasi. Huku kwenye matiti huku na kwa kama umeoza kabisa, yani fangasi kabisa yani. Yaani unakuwa kituko fulani hivi, stretch mark zile. Yaani ngozi pia inakuwa kama inakuwa kama ya mzee. Yaani ina kakama. Yaani kiasi ambacho hata ukifanya hivi kama vumbi linaweza likatoka. Yaani ngozi inakuwa ya ajabu. Yaani sijui nifananishe na ngozi ya nani hapa, mtu anaweza kanielewa. Ngozi inakuwa ngumu fulani hivi. Alafu yaani zipo changamoto, yani zipo side effect nyingi ambazo siwezi kuzitaja, lakini kuzitaja zote, lakini hizo tu ninazozitaja ni dalili ambazo mtu anakuwa anazipata. Alafu sasa ngozi inaanza kuwa inarudi katika uasilia wake, badala ya kuwa mweusi vile ulivyokuwa unakuwa mweusi mara mbili yake. Yani kiasi ambacho hata mwenyewe ukijitazama kwenye kioo, kiukweli kabisa James, unakuwa hujitaki. Unaweza kusema sio mimi. Yaani kabisa. Unajikata kwenye kioo, unaweza kusema wewe binafsi unajikataa. Kioo kinanidanganya. Vibaya mno. Ndipo unamkuta ni mtu ngozi imeharibika, imekuwa kama mzee. Yaani mtu kabla hajatoka kitandani kwake anapata mateso ya ajabu. Unakuta sasa watu wale ambao wameharibika kabisa ngozi, yani paka jisi libe. Ndio aweze kutoka mbele za watu. Fikiria hapo, bado hajaachana na viambato sumu. Lakini asipo jisiliba, wanaita nini, sijui ma angel face, sijui ma nini, sijui majina hayo mimi nimeyasahau. Sijui makeup, sijui nini. Hivyo. Yeah. Sasa hajafanya makeup. Ameacha vile viambato sumu bila kufanya chochote. Pata picha. Huyo mtu anakuwa ni mtu aina gani? Ya, muonekano wake unakuwa sio mzuri. Unakuwa mbaya sana. Tuongee ukweli jamani, unakuwa mbaya sana. Kwa hiyo sasa mtu anaona acha liwalo na liwe. Itakavyokuwa hivyo hivyo. Kuliko kuachana na hivi ambato somo, alafu ndo unapata mateso zaidi. Bora niendelee kuumia kwenye haya mateso. At least hata watu waweze kuniona nina afadhali afadhali. Na watu kama hao ukiwaangalia miguuni, umu mikononi, unaweza ukalia. Akikufungulia nguo unaweza ukalia. Sasa mateso haya anayoona tena anayapata huko akiwa anatumia viambato sumu. Mwili umeshachoka, ngozi imeshakuwa imeshakuwa dead skin. Sijui nasemaje kwa Kiswahili. Imeshakufa. Imeshakufa. Kwa sababu kumbuka sisi tunalea tatu. Tunalea ya kwanza. Tunalea ya pili ambayo ndio ile ngozi nyeupe, afu tunalea ya tatu. Ambapo unajua mtu akijichana hapa mara moja kwa ghafla fa. Unaionaje ngozi? Si unaanza kuona kitu cheupe ndani. Alafu ndo inaanza sasa kuwa nyekundu. Ile ya tatu ambayo hiyo yenyewe sasa ndio ipo jirani na nyama kabisa. Iko jirani na nyama. Sasa ile sumu unapoipaka inaingia ndani. Inaenda inakaa chini. Ikikaa chini ile sumu, ndio maana unakuta sasa mtu hata apake mkologo wa vipi, ngozi inadunda. Kuacha kisema aache, ile ngozi inakuwa hatari zaidi. Siamini kwamba kweli watu hawatamani kuacha. Wanatamani sana, lakini hawana namna. Ameshaumia kwenye vipodozi, na akiacha ndo anaumia zaidi, kwa anaona bora aendelee kujiumiza. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi kuogopa kuachana na vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu ya changamoto hizo baadhi ambazo nimezitaja, ndio zinawafanya watu waendelee kuteseka kwenye mateso ya kuumia na ngozi, kwa sababu akiacha vipodozi ngozi pia inaumia zaidi. Kwa hiyo hakuna unafuu wote wa kwamba ukiendelea kutumia viambato sumu kwamba utapata unafuu. La hasha.
ukiachana vipodozi viambato nafuu, viambato sumu, kwamba ndio utakuwa utapata nafuu, pia la hasha. Maumivu yale yale unayoyapata wakati unatumia viambato sumu ndio maumivu yale yale ambayo utakutana nayo wakati umeamua kuacha viambato sumu. Lakini ukiwa mstahimilivu na mvumilivu, kwamba ukubali chochote kitakachotokea na kitokee, lakini baadaye uje uishie pazuri kama nilipoishia mimi, unatakiwa uwe mvumilivu. Ya, umezungumzia kuhusiana na uvumilivu hapo. Yeah. Na wewe ni mmoja wa ambao mliathirika na vipodozi vyenye viambato sumu. Hebu tuzungumzie kwenye uvumilivu. Wewe uliwezaje kuvumilia mpaka sasa ukatoka kule ukaja huku? Pamoja na kuwa umezungumzia hayo madhara ambayo ukitoka kule kurudi huku unayapata, ustahimilivu wako wewe uliwezaje? Ndio maana hapo awali nimesema huo umeamua kutoka ndani. Na huo ni moyo mwingine. Hata na mimi nisikuwahi kuweza katika maisha yangu ambayo nilikuwa natumia viambato sumu. Nilikuwa natamani sana kuacha. Na nilijutia sana kwa nini niliamua kutumia viambato sumu. Lakini sikuwa na namna. Nikawa naendelea kuvitumia hivyo hivyo, naumia, nateseka, mwili unachoma, nachanika, ngozi inakuwa ngumu, yani sisomeki, sieleweki. Ila nimshukuru sana mume wangu mpenzi, mzee wa neema, Siza Masisi, kwa kuweza kuchukua vile viambato sumu na kuvitupa. Lakini asingefanya hivyo, labda leo mimi ningekuwa nimeishia kwenye kansa ya ngozi, kwa sababu tayari kansa nilishagaipata. Lakini nilipona kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kilichoniponyesha mimi ni imani yangu. Na paka kuweza kuachana viambato sumu, kwa sababu nilikuwa namuumiza pia na mtoto wangu. Lakini inawezekana pia labda kama mtoto asingekuwa ameumia, labda inawezekana mimi hata ndoa labda ingekuwa imenishinda. Mtoto ameumia. Mtoto wakati nikiwa mjamzito, nilikuwa natumia vile viambato sumu. Aha, okay. Kwa hiyo mtoto nilimzaa akiwa na vituko fulani hivi. Ngozi yake kwanza ilikuwa mbaya, lakini mbaya zaidi alipata fungus. Kwa sababu namnyonyesha maziwa ambayo tayari nimeshapaka ile sumu. Mwili wangu wote nimeshajikobeka vile viambato sumu. Kwao nambeba mtoto naye nampaka viambato sumu pasipo mimi kujua kama nampaka. Kwa hiyo urembo wangu mimi ulipekelekea kumuumiza na mtoto. Pasipo kujua, ni sikuwa na mawazo kwamba ninavyopaka labda namuumiza mtoto. Kwa hiyo mtoto wangu alikuwa ameharibika sana sehemu za shingo, sehemu za mgongoni, sehemu za tumbo. Mtoto alikuwa kituko. Sasa kila tukijaribu kutumia hizo dawa ambazo tulikuwa tunapewa hospitalini, mtoto apone. Lakini mwisho wa siku dokta akagundua kwamba tatizo ambalo mimi namsababishia mtoto ni mimi mwenyewe. Kwa vile vipodozi ambavyo napaka. Kwa hiyo ndio alimuita mume wangu, akazungumza na sisi sote. Baada ya kuzungumza sisi sote, mume wangu alikakasirika sana. Akasema huwezi kuniumizia mtoto wangu. Chagua moja kati ya vipodozi au mimi na mtoto wangu. Akamwambia ni wewe. Basi ndio akachukua hiyo vipodozi akavitupa. Kwa hiyo pale ndio ikawa mimi salama yangu, kwa sababu hata nikianza kuharibika hii ngozi, mume wangu anajua kabisa kwamba narudisha ngozi yangu kwa sababu ya yeye mwenyewe ndio ameamua kunisave mimi na mtoto kwa kuchukua ile hatua ya kuchukua hiyo vipodozi na kuvitupa. Sasa pale ndio nilianza kupata hayo mateso ambayo nimeyazungumzia hapo nyuma, kwamba mwili ulikuwa unawasha, unachoma nini ndani ya siku tatu, kwa sababu sikuwa najua napakanika nachukua tu mafuta ya kawaida yanayotengenezwa na watu wengine ya petroli ya mjere. Sababu niliamua sasa basi niwe tu wa asili, nitumie tu mafuta mengine ambayo yametengenezwa na watu. Sasa katika kutumia ile mafuta ndio nikawa nakuwa hali ikawa inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ndani ya siku tatu nilipata mateso ya ajabu ya ngozi kuchoma, kuwasha, na sikutoka ndani. Ngozi ilikuwa kituko kabisa. Ndipo nilipoanza sasa kujisomea mwenyewe. Hiki nikifanya hiki, nitafanya hiki. Nikachanganya michanganyo yangu ya asili ambayo ndio hivi vipodozi unaviona sasa hivi. Vikaweza
kunifanya mimi nikawa vizuri. Lakini maumivu yake yalikuwa makali sana. Lakini namshukuru Mungu, tena narudia, Caesar ndo aliweza kunitoa huko. Lakini mimi kama mimi, naongea ukweli kutoka moyoni, nisingeweza kutoka. Kwa hiyo mimi naamini pia hata wanaume wengine ambao wananisikia hapa, kwa sababu mama mwenyewe kuchukua hatua kama hii hawezi, kwa sababu anahisi kwamba akiachana na vile viambato sumu, ile ngozi yake itabadilika, alafu atakuwa sio yule Elizabeth. Utakuwa unamuona Elizabeth kwa jicho lingine, ambaye anaweza asikutamanishe, asikuvutie, na ukajikuta matukio yake unaenda sehemu nyingine nje. Tunaita nini? Kwa michepuko? Mchepuko. Kwa sababu unaweza ukakaa kwa sababu mimi mpiongo kama simuelewi. Na mbona siku hizi anakuwa kama mzee? Anakuwa kwa sababu unapoacha pia anakuwa kama mzee fulani hivi, kama hujajua mbadala wake ni nini. Kwa hiyo mwanaume namna hiyo hajazoea kukuona hivi. Mimi sijajua mke wako ana rangi gani. Sijajua naye kama anatumia watu mimi. Alafu ghafla mke wako uko naye ndani, James kama wewe, natoa tu mfano kama wewe hapa. Labda mke wako ni mweupe. Na hujui kama ni mweupe. Hujuagi kama yule dada alikuwaga mweusi. Sababu unajua tunakutana. Wakati mwingine tunakutana, mtu tayari alishajipiga deki ya kutosha. Unamuona mtoto anameremeta, mtoto yuko hivi. Alafu ghafla sasa yule dada anaamua yeye kama yeye bila kupitia wewe. Aache vile vipodozi. Alafu aanze kubadilika sasa. Anakuwa kama hapo. Si lazima utashangaa. Tuongee tu ukweli, yani kama mwanaume. Kwa sababu umezoea kumuona mke wako mweupe. Ghafla mke wako anaanza kuwa kitupu, anaanza kuwa mwili kama jio, ulikuwa ukishika hivi, unakuwa tu mwili wa kuseleleka. Kwa sababu ya hali maviambato sumu. Lakini ghafla tena aseleleki. Kila ukishika unaona kama unashika kitu kingine. Kila ukimwangalia usoni, huoni kama unamwangalia mke wako. Anaitwa nani? Au usitaje majina. Huoni kama unamwangalia, tunajitaja mimi sasa. Huoni kama unamwangalia Elizabeth, bali unamuona Elizabeth kwa jicho lingine. Unamuona Elizabeth kwa sura nyingine. Sio ile sura ambayo umeizoea. Sio hiyo rangi ulikuwa umeizoea. Sio ule mvuto ulikuwa umeuzoea. Elizabeth amekuwa kituko. Sio kama unanielewa. Ndio maana unakuta sasa wanawake wengi hapo anashindwa kuacha viambato sumu, kwamba mwanaume wangu mi ataniangaliaje? Kwa anaishi kwenye mateso sana. Sasa wewe kama wewe mwanaume, naongea na wewe. Naongea na wewe mwanaume kwa sababu wewe ndio mwanaume. Wewe sasa kama wewe. Unapoanza kuona mke wako kama anabadilika, yani utagundua, utaona tu amechanika chanika, utaona. Yani kuna namna utamwona mke wako yupo. Na tofauti wa mwanaume. Na vile vipodozi pia vina maarufu fulani. Yani kuna kitu tu utakigundua. Na utaona tu hata rangi zake zimekakaa, zipo azisomeki. Jiwe muite tu kwa upole, kwa utaratibu, kwa sababu ulimpenda jinsi alivyo. Lakini unamwona kabisa sasa anaenda kwenye mateso ya kuteseka na ile ngozi. Kiasi ambacho hata wewe mwenyewe anakuumiza. Labda mwanzo ulikuwa naye ulikuwa mambo fulani safi. Lakini siku unavyozidi kwenda, naona jikuta kama nguvu pia zinapungua. Kila ukienda umemwacha kwenye mataa. Sio sawa pia. Na yote hii ni kwa sababu ya viambato sumu. Havistahili kugusa hizo sehemu zetu za siri. Kwa sababu ya ile sumu ambayo iliyopo. Unajikuta wewe unajipaka ile sumu pasipo wewe kujua. Sasa na wewe kama unataka kujiokoa ili mambo yako yaendelee kuwa safi, msaidie yule mke wako, kaa naye. Zungumza naye kwa upole, zungumza naye kwa taratibu, mueleweshe, mwambie mimi hiki kitu naomba uache. Na ikiwezekana mshike mkono mwenyewe, mlete kwa Dr. Elizabeth. Twende nikupeleke kwa dada ambaye naye alikuwa anatumia hivi vipodozi, lakini baadaye aliachana navyo. Na ngozi yake imerudi, yuko vizuri, anaonekana mswano kabisa. Sitamani na wewe mke wangu uishie kwenye kansa. Sitamani na wewe tuje tuzae watoto wa ajabu. Sitamani tu na watoto hata utakao wazaa, licha kuwazaa tu viungo vijatimia, mara mtoto kakaa hivi, katoka yuko hivi, mdomo umekaa vile, pua imekaa vile, vidole sivi kwa vingapi, mara katoka kituko fulani, mara ngozi zake imekuwa sio, no. Kwa sababu kumbuka yule mke wako na mke wako ni familia yako. Sitegemei leo unategemea kuzaa mtoto wa ajabu. Si ndio? Kama utegemei, basi anza kumwandaa mke wako mapema. Mpe faida ya vile vipodozi na hasara. Japo faida ni kwa muda mchache sana, ila hasara ni ya milele. Aidha anaweza kuishia kwenye kansa na akaondoka duniani. Anaweza akazaa mtoto wa ajabu akampa mateso mtoto pasipo sababu. Kwa sababu tu eti anataka kuridhisha wewe kwa urembo wake. Hapana. Umeoa mwanamke kwa ajili ya kutengeneza maisha yenu, au umeoa urembo? Na kuuliza wewe. Sio muoa mwanamke ili mtengeneze kizazi kilicho bora na sio urembo wake. Si ndio wanasema wanawake ni tabia na nini na nini? Sasa tabia iko kwenye urembo? Haipo kwenye urembo.
Sasa ukiweza kumsaidia mwanamke wa namna hiyo, akapokea na yeye kutoka ndani na akaanza kuacha vile vitu, kwa sababu anaona kabisa kwamba mume wangu anajua kwamba nitakapoacha kuna na ambavyo nitapitia, mume wangu atanisaidia. Kwa hiyo atakuwa huru, atakuwa na amani moyoni mwake. Hata atakapoharibika bado anaendelea kumtia moyo. Unamtia moyo mpaka mke wako anarudi katika 18. Kwa hiyo sisi tunatamani kuambiwa hivyo na mwanaume. Lakini kuacha mimi kama mimi inakuwa ngumu sana. Kwa mimi natamani wewe kama mwanaume uweze hata kuzungumza na wanaume wenzio kutokana na hiki ambacho mimi nimekizungumza kwako, kwamba wanaume wenzio waongeleshe, waambie kwamba wakae na wake zao, wazungumze nao taratibu ili msije mkaishia pabaya. Wewe unapenda kuishia pabaya? Unapenda kuwa baba sio riski? Hapana. Sio kitu kizuri, si ndio? Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo mimi nilikutana nazo, lakini mume wangu alizibeba akazikubali. Na kipindi hicho wakati nimebadilika sana, nimekuwa kituko fulani, mume wangu alinipenda zaidi, akawa ananitia moyo, akasema wewe ni mzuri, wewe ni mrembo Eliza, alafu mimi napenda rangi ya namna hii. Ile rangi, niwe mkweli, ilikuwa inanikera, ilikuwa inanikwaza, ilikuwa nini sijui. Kisasa kama ilikuwa inamkera kweli au ilikuwa inamkwaza kweli, mimi sijui, kwa sababu hakuwahi kunionyesha kitu chochote cha ajabu, ila alikuja tu kushtuka baada ya kuona mtoto wake anaumia, na anayemuumiza ni mke wake ambaye ndio mimi mama wa yule mtoto. Kwa hiyo mtutieni moyo, ni kweli tumeingia kwenye mateso makali sana. Aidha wengine tumeingia kwa kutokujua, na wengine tumeingia kwa kujua kabisa. Kwa watu wa sasa hivi ambao wanasikiliza hizi elimu na bado anaemua na yeye kwenda kutumia viambato sumu, huyu ameingia kwa kujua. Lakini kwa kina sisi kina Dr. Elizabeth hatukuwa tunazipata hizi elimu, bali tulikuwa tunafuata tu mikumbo. Unamwona fulani kapendeza, unamwona fulani yuko vizuri, unamwona fulani yuko hivi, sijui kama unanielewa. Na mimi nikawa natamani niwe hivyo. Lakini leo nimekuja kujua madhara ambayo mimi yameniumiza mpaka kanipelekea nikafanyiwa operation kubwa za ajabu ya kichwa, ya pua, nimepitia kwenye mateso ya macho, mpaka leo naipata mateso ya macho kiasi ambacho daktari, unajua daktari anapofika mahali anakuambia kwamba utatumia dawa maisha yako yote. Na ni kweli kuna wakati mimi wanajaribu kama kuacha dawa. Naweza nikapita siku mbili hivi macho James naona kama dabu dabu. Yaani ukiniambia hapa nikusimulie macho yangu nayasikiaje, niwe mkweli, siwezi kukuelezea. Lakini yale mateso nayopitia mimi nayajua, kwa sababu sijui nikuelezeje, ila kuna namna ambayo macho hayasomeki. Unashika na ndio maana unaonaga mara nyingi simu nikisoma naiweka kule. Siwezi kusoma hapa. Macho yanakuwa kwanza makavu. Sawa? Alafu yakafika mahali, kwa sababu yale masumu makali niliokuwa naweka yakaniletezea mpaka nikapata pressure ya macho. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapiga ukacheki pressure ya macho. Mimi kwa sababu daktari aliniuliza ni ya kurithi, kwani kuna pressure ya macho? Sisi kwetu hakuna mtu mwenye pressure ya macho. Pressure ya macho nimeipata mwenyewe kwa kujitakia mimi, kwa sababu ya kutafuta urembo ambao hauna faida. Kwa nakuta imefika 31, ikishuka sana inaishia 24, 25, ambao bado daktari ananiambia kwako ni hatari, kwa sababu pressure inapokuwa bado imekaa hapo hapo haishuki. Yaani inaenda inaua macho pole pole. Unajua kufa kwa macho hakufi pa, ila siku ya kifunga hivi ndio imekula kwako. Kwa hiyo ananiambia jitahidi unavyoweza wewe, usije ukaishia kwenye upofu. Kuna kipindi kabisa nilikuwa hata pale, yaani si wewe umekaa hapo nikikuangalia hivi sikuoni. Na kuona hivi lakini siwezi kutambua ni nani. Kwa hiyo nimepambana na hizi dawa, sasa hivi siachi kabisa dawa, napaka asubuhi, mchana na jioni. Kuna dawa ambayo napaka asubuhi, napaka usiku peke yake. Kuna dawa ambayo napaka asubuhi na jioni, na kuna dawa pia napaka asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo na dawa za aina hizi tatu. Na kuna dawa nyingine ambayo napaka kwenye pua. Napuliza kwenye pua, inaitwa Avam. Asubuhi na jioni, baada ya ile operation kubwa ambayo imefanywa. Yote hii ni kwa sababu tu sikuaga nimepata elimu huko nyuma ya kwamba viambato sumu ndio utatumia, lakini mwisho wake huwa mbaya. Unakuwa hivyo. Yes. Tunataka tufahamu pia kwa huyu ambaye ametumia viambato sumu na ngozi yake imeharibika, sasa inakuwa rangi zipo tofauti. Na kuna huyu ambaye anatumia vipodozi vyenye viambato sumu lakini ngozi yake bado haijaanza kuharibika, ipo vile vile nyeupe.
kuna utofauti gani sasa hapa wa namna kutaka kubadilika kwenda katika matumizi ya au kurudisha ngozi yake asili? Huyu ambaye ngozi yake ishaanza kuharibika na huyu ambaye anatumia vipodozi na viambato sumu lakini ngozi yake bado haijaanza kuharibika. Utofauti hapa ukoje kwenye kutaka sasa kurudi katika ngozi ya asili? Kuna mmoja hapa anaweza akapata nafuu? Of course, kama mimi nimepona na niko vizuri na mimi nimetumia vipodozi miaka 18 na leo nimerudi ngozi yangu kama unavyoiona nzuri hivi na hakuna mtu anaamini kama niwahi kutumia viambato sumu. Sasa huyu ambaye ametumia kwa muda mfupi tu mbona ndio anapona haraka tu? Au kidogo na unafuu? Yes, mimi nilitumia kama mwaka mzima mpaka kuja kukaa sawa. Lakini ndani ya miezi mitatu kuna namna fulani ambayo niliiona kwenye ngozi yangu. Okay. Yaani ngozi inarudi katika uasilia wake pasipo kukakamaa. Okay. Pasipo kupata makunye. Pasipo kupata fungus, mamba, unakuwa na mamba fulani mgongoni huko, mwilini humu, yani kiasi ambacho inabidi muda wote uvae nguo ndefu. Utofauti wa mtu ametumia muda mrefu na aliyetumia muda mfupi, huyo muda mfupi atapata mrejesho mzuri mapema kuliko huyu ambaye ametumia muda mrefu kama nilivyotumia mimi. Anatakiwa hawe na ustahimilivu wa hali ya juu kukabiliana na ile maumivu, awe tayari kuyapokea hayo maumivu. Lakini mwisho wa siku ataishia pazuri. Kuna mtu mwingine unakutana naye hivi ukimwangalia mtoto ndio utakutana haka. Unajua macho ya paka alivyo. Unaweza kukimbia. Lakini na mtu anamnea unamkuta bado anapaka. Namshukuru Mungu mimi sasa hivi watu wengi wanakuja ofisini kwangu. Sasa mama mimi nimechoka. Natamani kutoka. Lakini wapo ambao wanaweza kuimaliza ngwe na wapo ambao wameshindwa kuimaliza ngwe. Na sasa hivi uzuri wanaume wengi wanawaleta wanawake za ofisini kwangu. Nasema nao, nazungumza nao. Na wengi wanafurahi sana kwa hizi elimu ambazo nazitoa. Wanasema dada wewe ni mkombozi wa dunia. Kwa sababu wapo watu ambao wametumia viambato sumu. Wengi sana ambao nimewatoa huko na ngozi zao zimerudi vizuri na sasa hivi wanafurahia maisha ya ngozi yao. Lakini hawako tayari pia kujilipua kama mimi. Kwamba okay fine. Natamani basi na wewe watu wapone kupitia wewe kwa sababu wewe pia umepona kupitia mimi. Bila mimi kujianika hapa kujifunua na kuongelea hili, sidhani kama na wewe siku moja ungewaza kuja kubadilika kama mimi. Uenda wewe ungeishia pabaya kuliko mimi. Kwa hiyo natamani wa Tanzania dunia nzima isikie. Okay. Kwamba kumbe hata kama umeshaumiza ngozi yako bado kuna mbadala ambao unaweza kurudisha ngozi yako kama ukitaka. Na mbadala wenyewe ni vipodozi vya grace. Japo vipodozi vya grace wapo wanaovibeza, wapo wanaoviongelea vibaya. Kila mtu anaongea anachokijua yeye lakini hajajua thamani ya vipodozi hivi ambavyo nimevitengeneza. Hajajua. Light angelijua kama wa Marekani walivyogundua, maana mdunini unajua ukipata tuzo Marekani ni umepata duniani. Kama dunia ilivyojua kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Elizabeth yuko pale Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam mwenye kampuni inaitwa Cross Products. Huyu anastahili kupata tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa ambayo inaitwa the International Quality Summit Award. Na walinipa sababu nyingi kwamba tumekupa hii tuzo kwa sababu tumekuona ni Mtanzania wa kipekee ambaye umeweza, na si wa kipekee, tuchukulie dunia nzima, umeweza kutengeneza kipodozi ambacho ulijifanyia utafiti wewe mwenyewe kwa sababu kuna watu wanatengeneza vipodozi, wapo wengi tu. Lakini hawajawahi wao hawavitumii. Ila anatengeneza tu kasoma, kakologa, alafu anasema hichi kitasaidia hiki. Anatafuta tu mwanamke fulani mrembo ambaye naye kashatumia hicho kipodozi. Kang'aa, kaweka picha yake, akaanza kuuza. Lakini wewe umefanya utafiti mwenyewe. Kwanza umebuni mwenyewe. Ukathubutu mwenyewe kutengeneza. Ukajifanyia utafiti mwenyewe. Lakini ukuishia hapo, ukaona kwamba kuna watu wengine ambao wanateseka kama ulivyoteseka wewe. Kwa hiyo wewe ni mzalendo, umejali na watu wengine. Kwa hiyo ukawatoa watu wote. Unajitahidi kuwatoa watu kwenye ubaya na kuwaleta kwenye uzuri. Lakini pia tumeona umefanya, yani
nimezungumzia tu vichache japo walinizungumzia vingi sana. Lakini umekuwa mzalendo, umejali watu. Sijui kama unanielewa. Nakuelewa vizuri sana. Kwa hiyo unastahili kupata tuzo hii. Lakini bado wa Tanzania hapa wanaongea vitu vigumu sana. Dokta, muda sio rafiki sana. Dakika nazo zimebakia 7 kufika pale saa 4 kamili kuhitimisha darasa huru. Hebu turudi sasa, tumezungumzia kuhusiana na hayo changamoto ambazo mtu anaweza kazipata kutoka kwenye matumizi ya vipodozi vya vatosumu kurejea katika kutakurejea katika ngozi yake ya awali ambapo anatumia vipodozi vya asili. Hebu tuzungumzie kitu kingine japo kwa muda umekwenda, tudodose kidogo hapa. Kumekuwa na taarifa, nikasema leo nikuulize sasa, kumekuwa na taarifa kuhusiana na vipodozi unavyovitengeneza. Wakati mwingine unaweza kutengeneza kipodozi kwa matumizi fulani yakawa na matumizi mengine zaidi. Kumekuwa na taarifa hizo, nikaona ngoja nikuulize, pengine hii ni kweli, kuna mtu mimi amenishuhudia hilo. Vipodozi unavyovitengeneza, unaweza ukatengeneza labda lotion, unaweza ukatengeneza sijui bidhaa gani kwa lengo kwamba hii ni kwa matumizi fulani, lakini matumizi yamekuwa yamekwenda mbali zaidi. Hii unakuna ukweli gani hapa? Niwe mkweli. Mimi mwenyewe vipodozi hivi ambavyo nimevitengeneza, mimi binafsi vinanishangaza. Yaani mpaka namuogopa Mungu. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Na kila kitu ambacho nakifanya huwa sikianzi kabla sijaanza na Mungu. Kwa hiyo Mungu amefanya vitu vikubwa sana katika hivi vipodozi. Mimi naviita ni zaidi ya miracle. Ni kweli ukichukulia mfano kama lotion, nitengeza tu lotion kama lotion kuhakikisha narudisha ngozi yako inakuwa nzuri, inaondoa masumusumu ya, lakini watu wengi ambao wanavitumia hii lotion imekuwa imeenda mbali. Mtu anaenda anafanyia steaming, anakuta nywele zinakuwa nzuri. Watu walikuwa na fungus sehemu za siri, wametumia imefanya vizuri. Watu walikuwa na magaga kwenye miguu, watu wamepaka, wamevaa vile visoksi, magaga yameisha. Sawa. Hizo zote ni taarifa zinatoka kwa watu. Kwa na mimi najikuta na mimi nafanya napitia yale maongezi ambao wameyaongea. Je, ni kweli nafanya? Nakuta ni kweli. Lani ni kuchekeshe kitu kimoja kikubwa ambacho nimemuogopa Mungu mara mbili. Nimetengeneza zoazoa ya meno. Ile ya wakubwa. Na nitawataja, kuna Flora la huo. Ambaye yuko Mwanza, huyu ambaye yuko kwenye Nitetee. Nitetee. Aliniambia, "Dokta, nikwambie kitu." Nikamwambia, "Yes." Niambia, "Kanambia unajua mimi natumia zoazoa yako ya meno kama jeli yangu ya kulazia nywele." Nikamwambia, "What?" "Yes." Akaambia, "Ndio ninavyowafanyia watu wangu wa maharusi." Nikamwambia, "Flora, yani ni nini kilikupelekea ukawaza kufanya hivyo?" Akaniambia, "Tukikutana nitakwambia." Kwa hiyo bado sijakutana naye. Wakaja wasichana wengine wawili. Kuna mmoja anaitwa Ayanda. Ni msauzi. Kuna dada mwingine anaitwa Batuli. Nilifanya naye kipindi. Wote wanao akaniambia, "Mama, mimi natumia zoazoa ya meno kama kwa sababu nilimuona alivyopendeza zenyewe. Unajua kuna wao namna fulani siku hizi watu wanazitengeneza nywele amesuka rasta alafu sijui anazilaza na jeli." Sema mimi nikasema hii nani ilivyo hivi, hii haiwezi kutumika kwenye nywele zangu. Kwa sababu mimi naamini kwenye vitu vya asili. Tumeshatumia sana vitu vya kemikali, tumeona nywele zetu zinakatika, tumeona nywele zetu zinaungua, tumeona namna gani haya magundi yanatuharibu kwenye nywele zetu. Kwa hiyo nikachukua, kwa sababu nimeishika zoazoa meno, kuna namna nimeiona, nikaipaka kwenye nywele zangu. Na kuna siku moja huyo dada nilipofanya naye kipindi alinijaribu. Nikabebu ni hebu lete nione hapa, tulifanya naye kipindi na iliruka kwenye vipindi vyangu. Kweli akanilaza zile nywele zikalala. Sasa toka hapo na mimi. Ukamia huko. Toka hapo na mimi. Jeri nikaanza sasa na mimi kuanza kulaza nywele kwa kutumia zoazoa meno. Kama hapo unavyoziona hizo nywele zimelala. Kama nani akinizoom karibu. Sawa? Nimepaka hizo zoazoa meno. Kwa sasa hivi na mimi nimejitafutia ka style kangu. Nimesema sasa hivi nitakuwa nanyoa nywele kama zungu. Alafu nywele zangu nazilaza kama
kwa kutumia zoazoa ya meno. Na ninavyoipaka kichwa na kikina kwa chabari. Yaani kunakuwa na kabarili fulani vya naona kama onzi zinafunguka. Yaani kuna kitu fulani vika singe kwenye nywele. Alafu napendeza hatari yani hapo watu wakiniangalia. Yaani nimependeza mkiziangalia huku nyuma nywele zimelala vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi vipodozi vyangu kusema ukweli vinanishangaza kama vilivyo washangaza wa Marekani wakanipa hilo lituzo lao. Kwa hiyo na Watanzania nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, hebu mniamini. Naongea kitu ambacho ni kweli. Natengeneza vitu ambavyo ni vya asili kabisa ambavyo havina madhara yote kwenye ngozi yako wala kwenye nywele yako. Hapo unaniona mwenyewe niko mlembo kabisa na nimetumia ile yezo wazoa ya meno. Hapo zozoa meno na mume wangu juzi yuko mikoani huko anahubiri injili. Ananiambia alikula chakula mahali. Tumbo likaa kama limejaa. Yaani gesi fulani, yaani tumbo likawa alisomeki. Sasa kuna famasia mmoja yuko hapo Segerea anasema na yeye alikuwa na tatizo la gesi muda mrefu. Akachukua ile zoazoa ya meno akaweka kwenye kijiko cha chai nusu akaila. Gesi ikaisha. Kosa mume wangu akakumbuka hicho kitu anasema naye akaila. Anasema daktari, nikwambie, nimekupigia simu kukuambia tu hii habari kwamba nimepata shida ya tumbo. Nimekula bwana, hii zoazoa kweli inafanya kazi ya meno. Kwa hiyo vipodozi vya Grace ni zaidi ya mila. Kwa hiyo ukichukua bidhaa moja hapo unaweza ukajikuta ukapata faida kubwa sana, kwa sababu itakuwa na matumizi kadha wa kadha. Umetumia kwenye hili. Sasa mtu anashindwaje kupata hivyo vipodozi? Hawezi kukuna kushinda. Hawezi kwa maana sio kwamba Watanzania wakubali tu tufike mahali tukubali kwamba nyumbani kumenoga. Watanzania tunaweza. Niko hapa. Una swali lolote, njoo nione. Lakini pia changamoto nyingine upo kubwa ambayo mtu anafika mahali anakataa kutumia hivi vipodozi ni kwamba mtu anapotumia mara ya kwanza ambaye ametoka kwenye viambato sumu inamletea pia reaction. Kwa sababu inapambana kuondoa ile sumu. Kwa unakuta sasa mtu kama anaharibika, labda anatoka chunusi sasa zaidi, anaweza katoka machunusi makubwa. Yule mvumilivu ndo anayepona peke yake. Namwambia okay, usiogope, endelea. Baadaye hali itakaa vizuri kisha baada ya kutoa hiyo somo. Hata machanjo tunaochoma unapata reaction pia. Lakini baadaye inaenda kwanza, sijui inapambana na vitu gani huko ndani, mimi sijui. Ikishamaliza mambo yanakuwa mswanga. Tukichomwaga hizi chanjo tunaumwa kabisa. Unajisikia unakahoma, homa ka kichwa, mwili unatetemeka, unakosa nguvu. Yaani hali fulani, lakini ndani ya siku 2 3 4 unajikuta mwili wako umerudi vizuri, kwa sababu haujawahi kupokea ile hali. Umezoea kula masumu makali. Wewe unaletea vitu vilaini vile. Hajazoea bwana. vikali. Kwa hiyo watu wapokee hilo, wakubali hilo, Watanzania watumie vipodozi vya asili vya kutoka nyumbani. Na vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vimezidishwa kabisa na viwango vya kimataifa. Sasa kipodozi ambacho kimekubalika kuwa cha kiwango cha kimataifa, bado na maswali gani kuhusiana na vipodozi vya Grace? Hapo sasa. Umeona eh? Yeah, labda kiofisi kuna watu ambao wanatamani kuniona uso kwa uso. Tuko pale Segerea mwisho. Ofisi yetu natazamana na geti la kutokea madaladala. Mbele yako utaona kuna jengo kubwa la vio. Gorofa ya kwanza pale utaona kuna bango limeandikwa Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tumeweka mpaka saa 2 za usiku kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wanatoka maofisini ili waweze kukutana na sisi uso kwa uso. Lakini kwa namba za simu unaweza kutupigia 0712. Sijui nitoe yangu leo. Nitoe yangu ya customer care. Hata yako ingekuwa vema yangu. Watu wale wanataka niwahudumie mimi mwenyewe. Yaani moja kwa moja mtu akigonga kutoka kwa wewe. Piga tu moja kwa moja. Moja kwa moja unamkata mwenyewe. 0712 270 232. 0712 270 232. Lakini usiache kutembea katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi Instagram na Facebook, Grace Vipodozi. YouTube pia andika Grace Vipodozi, tutakutana na vipindi vyetu mbalimbali. Lakini Instagram pia tuna account nyingine mpya, andika tu official_grace_products. Naam, nikushukuru sana mkurugenzi, lakini muda umetuishia.
lakini kwa hisani, kwa hisani nikupe angalau dakika mbili, nikupe angalau dakika mbili. Promotion ya dawa ya meno ambayo inaendelea huko mtaani, tupate neno kutoka kwako, angalau dakika mbili. Dakika mbili ni dakika moja tu. Ya tuna promotion ya zoazoa ya meno ya wakubwa pamoja na watoto. Zipo za ujazo wa aina mbili tofauti. Ujazo wa milizi 55 utaipata kwa shilingi 1000 na ujazo wa milizi 100 utaipata kwa shilingi 1500. Hii ni promotion tu ndio utapata kwa bei hizo. Kisha pita hii promotion, ukienda dukani utazipata. Kwa madukani zinauzwa kwa shilingi 2500 kwa shilingi 3000. Okay. Ila ukikutana na vijana babani utapata kwa bei hiyo. Kwa hiyo ukikutana nao, hebu wahi hiyo promotion. Na kuna wenye maduka ambao wanasema sasa mama mbona unatuharibia tena? Mbona tena watu wako barabarani wanauza dawa rahisi kuliko sisi madukani? No, nataka tu ni kujulishe kwamba hii tunafanya kwa sababu tunataka hii dawa isambae kwa kila mmoja aweze kuitumia. Na tunaifanyia promotion ili ili waweze kuja kuinunua kwenu huko madukani. Sio kwamba tunawaribia soko. Hii tunawatengenezea nyinyi mazingira ya watu kuweza kuja kuinunua hizo wazoa ya meno. Kwa hiyo ninatamani sana kila mwenye duka basi aweze kuwa na hizo wazoa ya meno, kwa sababu wateja wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wakifika kwenye maduka yenu hawakutani na hizi hizo wazoa za meno. Naomba support yenu kutoka kwenu. Ni dawa ya Mtanzania kabisa iliyotengenezwa na Mtanzania mwenzenu, na tayari na yenyewe na viwango vya kimataifa. Basi tushikane mkono wa Tanzania, tuinue Tanzania yetu ya viwanda kama tulivyoachiwa maagizo haya na mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli. Tuendeleze hii slogan yake ya Tanzania viwanda. Tupende vya kwetu, tuinue uchumi wetu, na pia tuweze kupata ajira, yani vijana wengi waweze kupata ajira kwa kupitia kununua vipodozi vya nyumbani kuliko tunatengeneza ajira nje, tunanunua vitu vya nje, tunapeleka ajira nje, lakini sisi wa Tanzania tunajinyima ajira. Ni wakati sasa umefika kukubali vipodozi vya nyumbani, bidhaa za nyumbani, ili uchumi wetu uweze kukua. Na haya matatizo ya kulialia tuzo sijui kimepanda kimeshuka, tunakatwa sijui nini, tunakatwa kwa sababu pia vijana wengi hakuna watu wanaofanya kazi, hatuna viwanda ambavyo vinatuingizia vipato. Sasa ni mimi na wewe ndio kuijenga hii Tanzania viwanda. Tukipenda kununua vya kwetu, basi uchumi na viwanda vyetu vitakuwa, ajira zitakuwa nyingi, na biashara za kutokatwa matunzo pia nazo zitakuwa zimeisha. Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Leo hii tumia vipodozi ama bidhaa kutoka kampuni ya Bless Products, ndio utajua uhondo wa ngoma unacheza vipi na utamu wake ukoje. Basi tuseme hatuna ziada katika kipindi cha darasa hulu. Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bless Products, ametolea ufafanuzi mkubwa sana. Wewe ambao umepata elimu hii, basi mwambie na mwenzio. Mimi ni James William, nimshukuru sana Freedom Dixon Loko ambaye basi amehakikisha matangazo haya yanakwenda vizuri. Tukutakie siku njema. Asante na kwaheri.